na William Ruto president wetu. Hakuna kitu tuliandikania na yeye. That is nonsense, my friend. Mimi nilimuamini na akatuamini. Jesus! Nimetafuta Gashagwa for the last 2 weeks bila kumuona. Relax. Are you stupid? Nita relax aje wakati deputy wangu haonekani. Imagine. Wewe tulia. Guy, kumbe huko. Talk to me. Nakwambia tumekutafuta kama pesa. Tunajua hiyo. Maina, huyu rijiji alikuwa wewe tunamtafuta? Anajua. Anyway, alionekana mtaani lini? Leo hii. Ni kama alijua namtafuta. He knows you inside and outside. No, they will go keep you away. Rijiji, umekuwa wapi all this time? Nimekuwa area hii wiki. You are deceiving. Nimetembea hapa. Kama ungekuwa unatembea tungekuona even once. Natoka tu na pro box kasienta bila kuonekana. Guy. Guy. Unaona sasa? Imagine hiyo ndio imekuwa ikitushtua. You know I mean well for this region. Liar. Sasa tunaweza meet wapi? We will not allow. All right, I know your plan. Niko na maneno tunafaa kuongea na yeye. Kwani sisi ni wajinga jameni? Hatuna any bad intentions, imagine. Shetani anajua imani yako. Mbona sasa hawataki to meet? Kwani mimi huwa mtu mbaya? Wewe ni mtu mzuri na ni Mkristo na ni muungwana. Continue. Ama kuna shida nikiattend meeting yenu? No problem. Hakuna venye naweza zuiwa kuonana na kiongozi wangu? I am the senior Muslim leader in this region. No way. It can never happen. Padri Jiji, tunasikia fununu ati huko UDA kunachemka. Hakuna boma. Haina shida. What do you want me to do now? Oh my God. Kweli ya mawongo? Kwani unataka kusema mambo hapana mzuri pande hiyo? I wonder. Hii shida ilikuwa kubwa. That is nonsense, my friend. Na venye tulifurahia mmechaguliwa. Mimi nakumbuka vile mlikuwa excited mkichaguana. Tulieni, tulieni, dawa iingie taratibu. Ebu imagine walai. Mlikuwa mnaimba ate, sijui tutaamuka mapema. Tuseme hakuna formal agreement ya kuonyesha mnafaa kukuwa pamoja throughout. Hakuna kitu tuliandikania na yeye. What the hell is going on? Hakuna kitu tuliandikania na yeye. What a cast. Look at this Portuguese. There is God in everything we are doing. What do you mean hakuna kitu mliandikishana? Mimi nilimuamini na akatuamini. Sisi kwisha. Hapo kimeturamba tu hiyo design. Don't fear anybody. Sukuma mtoto. Mimi nilikuwa najua atutoboi. Kuna mahali haikusukumwa vizuri ndio tuko kwa hii mess. What? Na mwenye hakusukuma vizuri mnamjua. Tai. Yaram. Yes. If we investigate this very well. Kama wakati ya mtoto kutoka imefika. Hey. Mlima Kenya izaliwe mara ya pili. It is not possible. Nobody can stop it. Nobody will stop it.